wana vibe, wana mizuka. Leo ndio November 5, of course kinaenda kuhappen kule maeneo ya Kendu Rocks, Nongwe. Of course ndio Saturday ambayo ilikuwa inazungumziwa siku nyingi na wasanii tofauti tofauti walikuwa wanatarajiwa kudondoka ndani ya Zanzibar. Leo wako ndani ya Zanzibar na Mini Talk tumefika maeneo ya airport pale kuwapokea baadhi ya artist ma superstar tofauti tofauti akiwemo Jaymelody, Navi Kenzo na Real pamoja na Aika, lakini ukiacha na hivyo na best DJs akiwa DJ Albi 360 pia alikuwepo maeneo ya airport ya Zanzibar pale Karume. So tuliwapokea na baada hapo tukaanza kupiga story tofauti tofauti nao na kujua wamejiandaje. Sasa kuanza tutumeanza na Jaymelody. Tuambie unaizungumziaje siku nzima ya leo? Of course upo ndani ya Zanzibar kwa ajili ya kwenda kudondosha burudani nzito kwenye stage la Kendu Rocks Nongwe. Leo ni siku kubwa. Ni siku kubwa na nimejipanga kwa kitu kikubwa. Na niko na wasanii wangu wengine wakubwa sana ambao wamefaa vizuri zaidi hapa Tanzania kuliko mimi. Na nimefurahi kuwepo kwenye hii experience kwa sababu ni experience ya tofauti. Na sijafanyaga show Zanzibar muda mrefu. Kwa huu ni wakati wa kufanya kitu kikubwa sana nikiwa hapa Zanzibar. Okay Jay, na umejiandaje kwa ajili ya performance? Stage kubwa, watu tofauti tofauti kutoka kona zote za dunia. And ni full moon party of course. Nimejiandaa vizuri kwenye performance. Unajua tumekuwa na siku nyingi sana za kujiandaa kwa ajili ya kufanya performance kubwa na nzuri. Ya nafikiri watu wangu wataenjoy kwa sababu nimejiandaa vizuri kwa sababu yao. Siku zote hizi tumepoteza kwa sababu ya kujiandaa kwa ajili ya full moon party. Na watu wa Zanzibar ni watu ambao wana vibe, wana mizuka. Kwa hiyo nafikiri experience ya kuandaa performance kwa ajili yao nitaenda kuionyesha hapo kwenye jukwaa. Eh bwana, huyo ndiye Jaymelody ambaye tayari kwa sasa yupo ndani ya Zanzibar anaenda kudondosha burudani iliyobalanziwa kwenye stage kubwa la Kendu Rocks Nongwe. Tukutane kule wanyama wote, wanyamwezi wote. Tuko pamoja kupitia Mini Talk update. Tufuatilie kupitia YouTube account yetu, andika Mini Talk TZ, lakini pia Instagram andika MiniTalkTZ. Mimi naitwa Super kupitia MiniTalk update. Aye.